Ajua PICC, PICC, we want to, we are also we also don't want somebody to undermine, like me. Mm-hmm. I'm a person who is going to be the president of Kenya. Wow. So if now you want to undermine me and put me together with other MPs, mm-hmm. then now you want to kill my dream. And that is why I'm going to be the president of Kenya. Mm-hmm. And that is why now I cannot allow people like Eric Omondi to start now undermining my efforts, and when the Kenyans are having a lot of trust in me, you see, so putting like wabunge wasaliti. Eh, na wewe umeenda ukanua hiyo kabiji hiyo suguma ukapatia wamama watapatapae, alafu unajifanya unapiga sijui unafanya nini, hiyo ni vipindi ya kutafuta viewership, na hiyo tunajua. The last I just saw ilikuwa 2015. Nilimuona, I think ilikuwa kwa Churchill show, mm-hmm. ambaye alikuja kuambia that he has been the pain during that time ya ule Morgan Heritage, yeah. alikuja hapa, and when he came, that is the time he started feeling the pain, mm-hmm. So, and he has been going through, mm-hmm. I don't know, he talked of G43 or whatever, surgeries, surviving those surgeries and all the whatever. MP Peter Salasia, and today we have a lot guys to share with you. Tutaka kwanza awasalimie, awambie ako aje, anakaa vizuri. Mwesh, unakaa vizuri sana. Yeah, anakaa fiti. Looking good. Tai tu ndio ilikuwa nataka ikae venye nafaa ikae. Mm. Unajua alisema shati inakana kola ikae kama inakae ishuke chini hivi. Sasa niko safi. Uko sawa? Salimia hawa watu. Hi guys. Utakuwa unawasalimia aje kwa channel yako, by the way. Uko na intro? Hi guys. I'm called Peter Salasia. Welcome to my YouTube channel, Salasia TV. Welcome and subscribe. Unaona intro ya Mheshi venye ni kali. Ulikuwa unasema welcome. Yes, welcome. Eh. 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 So saizi unaendeleaje Mheshi? Niko fiti. Uh-huh. Mm. Tumeona ulituambia kuwa saizi unaenda kuwa YouTuber. Mm-hmm. Unaingia pale YouTube, unaenda kutulonjia YouTube channel. Yeah. And tuko eager sana kuona what you have in store for us. Mm. Tueleze kidogo plans zimefikia wapi? Yeah, plans ziko poa. At least tumefikisha numbers ya Salasia TV, tumefikisha numbers za kuingia live. Yes. Tumeingia karibu 1700 and something. We are almost getting to 2,000, 1,800 dambo. Sasa tuko na viewership inaelekea, yeah. 152 hours, mm-hmm. But tunaendelea kusukuma. Mm-hmm. I know watu wangependa kujua. So hii YouTube channel, yeah. Nataka nikuwe na YouTube channel ambayo tutakuwa na programs. Mm-hmm. Yani itakuanga ni straight life. Yani, you say like stories za watu wamemove aje. Yeah. Kuna watu ambaye, the real thing, yeah. Wachana ile ya motivational speakers, yeah. Watu ambaye me move from step 1, mm-hmm. step 2, mm-hmm. step 3, sio mtu atameenda kuosha do, mm-hmm. akapigia nini, akakuja pana from the scratch, step by step, mbaka, so we'll be talking about that, mm-hmm. we'll also be trying to analyze politics, maybe or not on the government side, not on the position, just on the neutral, on the basis of the facts, we shall be doing that. Tutakuwa tunalearn about mambo tu na facts kama Peter Salasia, mtajua shule ambayo nilisoma, nitapeleka mpaka huko, tupatane na walimu wenye walinifunza, nilikuanga aje, yani nilikuwa na behavior aje, vitu kama hizo, high school nilikuanga aje, campus nilikuanga mtu wa aina gani. So this is what I'll be just doing on that YouTube channel. Mm. Kikubwa kilifanya ukaamua kufungua channel ama kukua nao YouTube ama kukua mtu ambaye utakuwa unajihusisha na mambo ya YouTube? Okay, mimi na kwa mtu wa social media, you know now, like for example projects, YouTube at least naweza weka pale things na
long projects is kwe pale zifuatilieni kwa kama sometimes as a leader you want maybe utafute speech ya last month na kwa Facebook inakuwa bit tricky kupata but sasa nikienda pale nikiweka atepanja nimekuwa maybe at a particular I'll be easy to get systematically then now kwenda huko Facebook kwenda ku stroll because I keep on posting I post like in a day on my Facebook page or Instagram I post like 100 times or 10 times so to get like ile ingine inakuwa very hard that is why I decided to come up with a YouTube at least now it will make it easy I can be able to look at my promises that I made to them by the people and then now today what I'm doing I'm fulfilling what I said Yeah, traceability is going to be easy for whatever project, program that I'm doing. Okay. You had promised that you're going to launch on 1st June, but your first ikapita. Tujui sasa umepanga kutulonjia. No, sasa tunataka, unajua nilikuwa nataka kwanza nipate viewership yenye naweza ingia live, ambayo nimeshapata. So, sasa tunaweza ingia live. Yeah. So nataka tuingie pale tuna preparation because it's going to be a very big event ya ku launch your YouTube. Na tukilaunch itakuwa kitu kubwa. So na kitu kubwa paka lazima uiplanie. So I'll be in Mombasa but now we'll be doing it. So on Sunday tutakuwa tuna launch officially. Yeah, on watu sasa mtege. We expect nini on that day? We expect vitu iko mingi sana ambayo me expect. Number one, tutakuwa na surprise. Yeah, to the Kenyans, to the... Yeah, that was a surprise. Surprise. Why don't I introduce him, Mpoa? Maybe, it might be. I don't know. I might be. Lazima. Na tuangalia tuajua. So watu endele kusubscribe wakingoja hiyo surprise. Yes, wakingoja hiyo surprise. Okay. Bit kesha na history kidogo. Leo tumeona umefanya video. Eriko Mwende alidemonstrate leo pale parliament. Then kidogo kidogo tukona MP Salasi amerekodi video. Umeongelelea kuhusu Eriko. Umesema ache vipindi za ufala. Yeah, like leo nimekuwa na... Nimesimama in solidarity with the CEO. Those are clinical officers. Nimesimama na inaitwa UHC, Health Workers, Universal Healthcare Workers. Wale unainclude health officer, clinical officer, laboratory technicians. Tumekuwa na wale wanajita nutritionist. So, and we were looking at, because they have been moving all, demonstrating. But I was there number one because... They were true because they have been on strike for 63 days, 65 days. So today I stood with them in the solidarity and addressed the issues that they should be listened to by the Ministry of Health plus the Committee of the Budget of the Health Committee to submit their budget so that we can pass. But now when as I was going around, I met with them. I saw something on the media and then I saw what they were doing. Where Eric alikuwa amechukua Jim Boga wakatapaka kwa pale kwa parliament building alafu ametengeneza bangles ati wabunge wasaliti so mimi nikajiuliza wabunge wasaliti we have not yet done the budget tujafanya mambo ya budget budget ndio tunamalizia hata inatebuliwa kesho and then now ikishamaliziwa ndio public finance ikuje tujue now how is the executive President na timu yake wameplan aje with these economic advisors wameplan aje kufinance that budget. So it has not come to the parliament for us to discuss it. But now, unless maybe you are talking about, because now sahi, maybe you could be saying, ile nye proposal ilitoka because hii kutoka kwa wabunge. Sasa kuhite wabunge, na mimi ni ukihite wabunge wa saliti, I'll be called among them. Now we have not yet even seen, na wabunge juzi watu wa media, walisema Peter Salasia atoroke na hiyo bill. Na sasa wewe unataka kuniita wasaliti. Sasa na wewe mwenyewe ujai simama kura. So ujai tangaza. So ukuje wende simame kura. Then ukuje sasa ufanye vipindi huko. Because now, iyo ilikuwa ni kama kuundermine our efforts. Kuonyekana kama wewe ndio the only angel existing in Kenya. So Eric must also akifanya vipindi. Ajue pia sisi, we also don't want somebody to undermine like me. I'm a person who is going to be the president of Kenya. So if now you want to undermine me and put me together with other MPs, then now you want to kill my dream. And that is why I'm going to be the president of Kenya. And that is why now I cannot allow people like
Eric Omondi to start now undermining my efforts. And when the Kenyans are having a lot of trust in me, you see? So putting like wabunge wasaliti. Eh, na wewe umeenda ukanunua hiyo kabiji hiyo suguma ukapatia wamama watapatapae, alafu unajifanya unapiga sijui unafanya nini. Hiyo ni vipindi ya kutafuta viewership. Na hiyo tunajua. Ndio nikaambia jamaa yangu huyo, rafiki yangu, ya kwamba tafuta njia ya kutafuta vipindi. Lakini mambo ya kutumia sisi hati ya kwamba wabunge, alafu yeye mwenyewe akitaka kuwa Kenya Mkenya mzuri, mwenye anaona asimame atangaza asimame president ama asimame MP, alafu akuja afanyie hizo vituko zote. Saa hii ndio time mzuri ya watu kujua ya kwamba unataka kusimama kiti. Aambie wa Kenya anataka kusimama kiti wapi, alafu akishasimama hivyo aanze kuambia wa Kenya mimi 2022 nitafanya hivi na hivi na hivi. Lakini sio kwenda pale, because at this time bonus attack the president mwenye analeta ile finance bill na kuambia watu wake wapitishe hiyo kitu. Bona una generalize, yani is like umeona sisi ndio soft landing. Wanaambia Eric bwana acha hiyo mchezo, we acha mchezo, nakwambia focus on content creation, but don't ama unless ambia ule mbunge fulani. Lakini usiseme amesema pale apart from Peter Salasi. Mm-hmm. Lakini atoe hapo. Lakini ukisema wabunge lazima nitakurespondia yeye. Na mheshi, kwa sababu wabunge ni wengi. Mm-hmm. Na mwenye amezungumza ni wewe tu. Wengine wamenyamaza. No, mimi niko na nyota. Mimi niko na nyota ya kuwa president wa Kenya. Okay. Sasa nikiwa na nyota ya kuwa president wa Kenya, mm-hmm, siwezi kubali mtu yoyote kuweza kugeneralize. Mm-hmm. Aseme wa Kenya waanze kunihate mimi na wa Kenya wananipenda Kenya yote mzima. Mm-hmm. Sasa aseme apart from Peter Salasia, wa Kenya wote au bunge wengine wote ni wasaliti. Lakini sio mimi. Hey, mimi asiniweke kwa hiyo category, mm-hmm, because mimi niko na nyota. Na mimi maybe ndio utakuja kubadilisha Kenya, utakuja kuangalia Kenya ikuje kuwa kama nini huko mbele. Sisi ndio the carry of the future generation. Yes. And after I've posted the video, naona watu wengi wako side ya Eric wanasema what he did was right. No, wacha wale, hiyo Eric hiyo ni vitu zake. Wale wenye wanasema Peter Salasi asijui. Unajua mimi ni ule mtu, mimi I'm like a truthful man also. Like, because mimi am a truthful youth, mimi nda I will say the way it is. Kama watu wanapenda au watu wenye wanachokoza wanasema ati mimi Peter Salasia ati mimi nimefanya makosa, yeah, au ndio watu wanafuata Shakahola akikuja kama Makenzi, au ndio watu rahisi kabisa ambao Makenzi atafanya waende ile msituni yake ile inaitwa nini? Inaitwa Shakahola. Waende pale alafu waseme Makenzi amesema ukweli, twende tufanye fasting alafu twende tukufie huko. Hawezi waka reason outside the box. So kumaanisha Eric ana mislead wa Kenya. Eric, sasa Eric aliko kama Makenzi. Ako kama Makenzi ambaye anataka kuandaa wa Kenya kutumia blackmail. Alafu for on his own benefit. Mm-hmm. Ya kwamba yeye anafanya hivi, anatafuta pesa ya YouTube, mm-hmm, anatafuta viewership, alafu yeye apate pesa, mm-hmm, na wale nao wanasema wanapiga makofi, mm-hmm, wanaenda kufia huko. Mm-hmm. So ndio tunasema ule Mkenya, and Kenyans should be brave people, should not accept to be lured anytime. They should wait. Saa hii ndio tumeuliza juzi, nimekuwa kule Kakamega. Mm-hmm. Nikasema president has cut costs. Budget cuts zimekuwa budget cuts katika budget za necessary cost za 30%. We want now to see ile finance bill ambayo inakuja ikikuja na high taxes, inakuja on what basis? Inaenda ku take care of what that is needed. And that is why I asked the CS of the finance should come even in the parliament and explain what were the cons, pros and cons in a finance bill of last year, so that now we can have confidence in the finance bill that they want to bring before the parliament. Lakini huyo mtoto ambaye anaitwa Eric Omondi, nataka kuambia unakosa heshima kwa kijana ambaye kwa kuwekea kama wewe unafikiria wewe unataka kudanganya sisi. Mimi ni mtu wa vipindi na huwezi danganya mtu wa vipindi. Mimi ni mtu ambaye mtu wa uwanja ya watu wa vipindi. Mimi ndio kingmaker saa hiyo wa vipindi, na sasa hiyo vipindi yako hiyo sasa saa hii imepitwa na wakati. Umesikia jeje nimesema? So una feel Eric should apologize on what? Should apologize by calling us public apology. Public apology. Mm-hmm. By trying to say that wabunge ama toe jina langu pale and I will not care about it. Mm-hmm. Yes, because sasa mimi kwa hiyo wabunge hao wote mimi ndio naongoza mambo ya publicity. Okay. And mimi nikimake a statement, Kenya yote itasikia.
Umesikia je nimesema? Yes. Nimesema kwamba sahi kwa bunge wote. Hakuna mbunge ambaye anaweza kufikia mimi kwa kiki. Mimi ndio naongoza maneno. Kwa pesa? Eh? Na kwa pesa? Ah, pesa hata pesa mambo imeshaanza kujoroka tu vizuri. Wewe usikuwa na wasiwasi mambo mengine yote. So, okay, kuna swali ya mwisho. Songa hapa tumalize mheshi. Tumepoteza leo mwanahabari mwenzetu anaitwa Njambi. Uliwahi kutana na yeye ama? Yeah, I think the last I just saw ilikuwa 2015, nilimuona. I think ilikuwa kwa Churchill show ambaye alikuja kuambia that he has been the pain during that time ya ule Morgan Heritage. Yeah. Alikuja hapa, and when he came, that is the time he started feeling the pain. Mm-hmm. So, and he has been going through, I don't know, he talked of G43 or whatever, surgeries, surviving those surgeries and all the whatever. I've been reading about her story when he was in the hospital, when she was undergonized, and even I saw somewhere where they were asking people to donate the blood. So unfortunately today when I had, because being one of the fans of reggae, that the one of the biggest fan of the reggae has passed away. I want to pass my condolence to the family, and we will be there to support in any given way. But the most important thing is to pray that God may rest his soul in eternal peace, and give the family, her family, relatives, close friends, comfort during this hard time. Yes. Right. Thank you so much, Mahesh. You have a question? Okay. Sasa unajua hata pia mimi. By the way, I saw that something on the media in the morning, and I felt like, oh my goodness. I don't know if it was his original account, but I think maybe. And there was something that had been posted. So I was like, no, it can't happen. Because, you see, I find like that couple is very firm. And it was my prayers that these people, if they break, that Bahati goes on his way, Diana Marwa goes on his way, it will break the hearts of many Kenyans. Do you follow them? Yeah, I do follow them. I follow, like, even recent one that I was looking, Bahati with the dress, the red dress, and then the wig and the handbag. Yes. So I follow them very closely, and I was really like praying for them, because despite the fact of the people attacking them, taking whatever, I saw even KRG saying that yeah, hakalishwi, siji nini nini nini. Yeah, I feel so bad to hear such kind of a thing. I feel so bad because mambo ya marriage ni muhimu sana. Hata kama mimi sijafika hiyo level ya marriage, but I respect so much mambo ya marriage. And I always believe that mtu ambaye amekaa kwa marriage for more than 6 months, for more than six years. Not even six years, leave alone. Ukikaa kwa relationship na marriage more than 6 months, hiyo marriage iko safe. Sasa hiyo anyone mwenye amekaa wakiachana hiyo itakuanga kama ni kutaka kwao. So ni message gani uko nayo kwao? Message yangu ni kwamba that they should never dare do, ikuwe tu ni kiki, but it should not be done like that. I'm praying for them. They will break the hearts of fans, their fans like me. Water to break and to feel so down. We will like, oh my goodness, now how will, you know, kwanza life na mtu mwenye mja mjazoeana life. Unajua pia it takes time. And it takes time to heal, nini, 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 na nini, na nini. And all that. But they should not do, kama hiyo watu wanaanticipate. I'm praying that it should be the just speculation, but they should unite. Kama kulikuwa, hata kama ikuwa ni real, it should not happen. They should go together because many people, many Kenyans are following them. And they are like the role model. Unaona? Iko tu kama ile today we scale like Garden Angel na ule anaitwanga Esther Msila wakiachana.
it will break many Kenyans, yeah. About they are very happy with their marriage, but because marriage is just numbers, yeah. Age is just number. Yeah. What okay. What matters is about how do you flow? Muna flow aje, muna flow aje. Sasa ata wale wenye wako na, because what matters in this world is what makes you happy, yes. Brings happiness in your heart. Mm-hmm. Sasa mimi nataka kuona kama ata wani invite siku moja. Kina Guardian. Na, nani, kina Bahati. And niwe salamia, niwa congratulate, mm-hmm. despite of what they are always together. Okay. Na kuambia wale watu ambao wanasema kama kina rafiki yangu mkubwa sana, kina KRG, mm-hmm. wasijibishane na mambo hoo, sijui kukaleshwa na nini na nini. Mm-hmm. Bahati yako na role yaka na play, Diana pia yako na role yaka na play. Mm-hmm. And these people, they are one person. So hakuna ya kutu ya kusema ati nana nakalishwa, nana nakalishwi. Sindio? Yeah. So hiyo ndio kitu tunasema. But pia, yeah, I think that is what I can just say. Okay. Sasa kumbusha watu wa subscribe kwa channel ya? I'm called Peter Salasia. And my YouTube channel, welcome to my, okay, subscribe to my YouTube channel. It's called Peter. I know it's called Salasia TV. Yes. Welcome and subscribe. Thank you. Thank you.